Nasema asante mtazamaji wa ITV popote pale ulipo. Super Brandi, habari ya dunia, kituo bora cha matangazo Afrika ya Mashariki. Hii ni kutokana na aina vipindi vyetu, lakini pia wewe ambaye una mchango mkubwa kuweza kuitazama ITV. Sasa hewani ni kipindi chako bora ukipendacho, kipindi cha mapishi, kipindi ambacho kinatoa mwanga, kinatoa fursa, kinaangaza kwa wale wapishi wabobezi kwa lengo la kujifunza, lakini pia yamkini kuleta mabadiliko kwenye maisha yako, hususan masuala ya vyakula. Lakini hata kama ni mfanya biashara, basi ujifunze kutoka kwa wenzako. Lakini pia unaweza kutangaza nasi kupitia kipindi hiki bora kabisa, ili uweze kujulikana bidhaa yako, ukipenda iweze kudamshi kwenye kipindi hiki, basi tuko tayari. Na leo nimekuja maeneo ya Dar Free Market. Ukija hapa Dar Free Market, kwa huku nyuma kuna sehemu ya parking, lakini kuna biashara, kuna makontena, kuna maduka ambayo yanafanya bidhaa ama biashara mbalimbali. Kilichonileta ni kutokana na maoni yako baada ya kurusha kipindi cha pizza ambacho tulifanya pale Regency Hotel jijini Dar es Salaam, Regency Park Hotel, lakini watu wakasema mzee wa Manjumati, bado tunahitaji kuona mapishi zaidi ya wataalamu wabobezi wa pizza. Na mimi nimekuja hapa Mambo's. Ukiingia tu hapa maeneo ya parking utakuta container moja imeandikwa Mambo's Pizza and Wings, na hapa nina mwenyeji wangu ambaye atanikaribisha rasmi. Kwanza nashukuru kwa makaribisho haya. Mimi naitwa Sande mwana wa Temba, sio unaitwa nani? Mimi bwana naitwa Abbas Mohamed. Abbas Mohamed, naam. Yes, mimi ni manager hapo wa Mambo's Pizza and Wings. Labda kwa nini kwanza mnaita Mambo's Pizza and Wings? Sisi hapo tumespecialize kwenye pizza, kwenye wings, aina mbalimbali ya pizza na aina mbalimbali ya wings, sauce tofauti. Watazamaji wetu yamkini wanaweza kuja hapa siku wanatutazama, watasema waje hapa. Labda ungeambia aina ya pizza gani? Maana ujue kitendo cha kusema nyie ni wataalamu wa pizza, kuna pizza za aina ngapi na nyie hapa mnatengeneza za aina ngapi? Sasa kuna pizza aina nyingi. Kuna pizza za chicken, kuna za beef, kuna za prawns, kuna za vegetable. Yani kuna aina mbalimbali. Hata kama kwenye chicken kuna labda kwenye chicken aina 5, aina 6, kwenye beef na hivi. Yani menu yetu ni extended, ni menu kubwa. Tumespecialize kwenye pizza na hiyo wings. Sawa. Basi mtazamaji, yamkini wakati kipindi kinaendelea, mimi nitaingia ndani kwenda kukutana na chef mtaalamu. Huyu ni manager, amenikaribisha hapa na alishanionjesha kidogo. Namba yao ya simu itakuwa inapita. Kama una swali lolote, unataka utoe order, bwana ngoja kwanza, kuna watu labda wako ofisini wanaagiza, mnawapelekeaga mpaka aje hapa? Yeah, tuna service ya delivery, yani kokote Dar es Salaam nzima tunafika sisi. Wale ambao mnahitaji, unapiga simu tu, bwana naomba tuletee pizza hapa ofisini, mambo yanakwenda. Tuletee pizza sijui sehemu fulani kwenye mikutano, mambo yanakwenda. Basi tuingie ndani. Unasema samaki ana mengi ya kuongea, tatizo maji mdomoni. Naenda ndani ili tuone wale wataalamu. Hakikisha kila kinachoonekana, kila kinachofanyika uwe unaandika ili ujifunze. Lakini ukishindwa, hasa namba zao wapigie. Mitandao ya kijamii tupo kwenye social media, unaweza ukatembelea page yetu ya Facebook Mambo's Pizza and Wings, na kwenye Instagram naye tupo, na tuna page yetu yani inaitwa Mambo's Food. Hapo yani unaweza ukapata za branches za Mambo's zote, chakula zote na address zote mtapata humo. Asante. Basi tunaingia ndani ili tuone sasa na wataalamu. Rafiki yangu Abbas, umesema? Yes. Twende ndani bwana, tukakutane na wataalamu. Usiondoke kwenye runinga yako. Hii ndio ITV bwana, Super Brand, habari ya dunia. Twende ndani. Wanasema raha ya ngoma ingia ucheze. Na mtazamaji wa ITV, nimeshaingia sasa eneo husika kwa wale wapenda pizza. Kama huko ndani ya jiji la Dar es Salaam, meneja nadhani mnisikia pale akituambia kwamba wanaweza kukuletea ulipo popote pale. Lakini ukishindwa, basi njoo hapa Dar Free Market huko nyuma, utakutana na Mambo's Pizza and Wings, na ndipo mimi nimesema kutokana na nyie mahitaji yenu. Asanteni kwa maoni yenu kwamba mzee wa Manjumati siku ile kipindi kiliruka, lakini pizza ilionekana kwa udogo tu. Sasa leo nimekuja kwa wataalamu wenyewe ambao wanakuambia kuna aina nyingi ambazo tunaweza kuziona. Basi hapa ninaye ndugu yangu. Unaitwa nani bwana? Na mimi naitwa Chef Ben. Chef Ben. Mimi nashukuru sana kwa kuja kuona nini kinaendelea. Leo tunatengeneza nini? Leo natengeneza Bbq Chicken Pizza. Bbq Chicken Pizza. Yeah. Haya, umesikia mambo kama alivyosema, pizza ziko za aina nyingi, lakini leo ni Bbq. Unavyozungumzia Bbq una maana gani? Hii Bbq ni mchanganyiko wa sosi ya Bbq hii hapa. Tunachanganya na
sauce ya pizza yenyewe ya kawaida hii. Ya tunachanganya ndio tunapata hiyo flavor ya barbecue chicken pizza. Kwa hiyo ni nyama ya kuku. Hii hapa ni kuku. Imefanywaje? Hii nyama imechomwa na sauce ya sekela. Kwa mkakatakata. Haina mifupa yeye? Haina mifupa, ni boneless. Haya, cha kwanza kwa lazima uwe kwanza na nyama yenyewe ya kuku iliyochomwa. Iliyochomwa sio ya kukanga. Kukanga haifai. Iliyochomwa. Tanduli na jiko la tanduli. Na hii hapa hii? Hii hapa ni mozzarella cheese. Hii inatumika sana kwenye pizza. Kwenye pizza yenyewe. Na hii hapa ni vitunguu. Vitunguu maji. Hivi kazi yake nini kwenye pizza? Hivi hapa vinaongeza flavor. Ladha. Na hii hapa ni hoho. Pilipili hoho. Na kuna viungo vingine umeviona hapa. Hivi. Hii ni nini? Pilipili? Hii hapa ni chili flakes pilipili iliyosagwa. Kauka Sikali sana sasa? Sio kali. Hii sio kali, hata mtoto anakula. Acha masiara. Pilipili sio pilipili kichaze. Hata mtoto anakula. Sasa sijui ukija hapa Mambo's Pizza kama una mtoto utawauliza, lakini wakuwekee ama usikuwekee. Maana usije ukakaa kimya kumbe mtoto anakula. Hii hapa ni oregano. Na hii inaleta flavor? Hivyo. Inaleta ladha. Kuna kingine hapa umekiona. Ni nini? Hii hapa ni rosemary. Kwa hiyo vyote lazima vitumike kwenye pizza? Ukitaka tunakuwekea, kama hutaki basi. Kwa mteja akija na maana mnamuuliza kwamba tukuwekee oregano, sweet tukuwekee. Sana tunaulizaga hii kwa sababu watu wengi hawatumia pilipili. Sawa. Na kingine hapa naona kuna unga wa ngano sasa. Sasa mfano unga huu kiasi hiki unatoa pizza ngapi? Hapa ni pizza moja tu. Ambapo anaweza kula mtu mmoja. Na watu wawili wanaweza kula. Sababu inatoka pizza inatoka kubwa kiasi hiki hapa. Ni duara hii. Hapo unaweza kukata vipande. Wakala watu wawili watatu. Inatokaga vipande 8. Kwa inategemea na uwezo wa tumbo la mtu. Mtazamaji utaniambia ukubwa ndio huu, mduara huu, kwa hiyo inategemea unakuja na mwenzako kama mko Mr and Mrs. Kwa hiyo unahakikisha kwamba inatosha. Lakini kama mko wengi mnaweza kuagiza 2, 3 maisha yakasonga. Na hili jiko bwana, mimi hili jiko nimelipenda hili. Hili ndio jiko maalum la kutengenezea pizza. Lakini kuna majiko aina mbalimbali, kuna oven unaweza kutumia, lakini hili nimeona kama la kiasili zaidi. Limetengenezwa na matofali haya. Ni matofali ya kuchoma. Lakini uzuri kwamba moto wenyewe unaweka humo ndani. Kwa hiyo hata wale ambao tunakaa vijijini, kama una jiko lile oven lile la kisasa la kutumia umeme sio gesi, ambao labda liko kwenye mahoteli makubwa, lakini ukitengeneza jiko kama hili ni rahisi kabisa. Unaweza kutengeneza pizza na maisha yakaenda. Kama nilivyosema, mimi nitakaa pembeni nimwache mtaalamu wangu hapa akituelekeza hatua moja baada ya nyingine. Usiondoke. Kama una swali na lolote, namba zao za simu zinapita, naomba uwapigie na uwaulize. Zaidi hapo njoo mwenyewe uje ukaonje ladha ya pizza hapa Mambo's. Naitwa Sande Monateni. Hatua ya kwanza tunaanza kusukuma unga. Tumemaliza kusukuma unga. Kwa hiyo hatua ya pili tunaanza kuweka sauce. Tunachanganya na sauce ya barbecue. Tunapaka vizuri hii yote itimie na sauce. Tukishaweka sosi kama hivi, tunaanza kuweka hoho. Alafu
tunaweka vitunguu vile vile. Kuja tunaweka kuku. Kuja tunaweka cheese. Tumeweza kuweka cheese, tunakuja tunaweka oregano kidogo, chili flakes kidogo, rosemary kidogo. Tutafanya hivyo. Pizza yetu iko tayari sasa hivi, tutaingiza jikoni. Hii hapa ni pizza stick cha kuchotea pizza, kuwekea huko ndani. Naweka pizza huko ndani kwenye jiko letu, tunaisubiria kama dakika 5, itakuwa iko tayari. Mtazamaji, naamini utakuwa umefuatilia hatua moja baada nyingine kutoka kwa chef wetu Ben, mtaalamu wa pizza kutoka Mambo's Pizza and Wings, maeneo ya hapa na Manga. Ukishuka kidogo Dar Free Market kwa nyuma huko. Bwana, mimi nimependa style ya jiko pia, lakini nimefurahi. Kitu kiko tayari bwana. Hebu kitoe. Watu wana hamu ya kutaka kuona. Hii ngoma umeiona hii? Ngoma iko tayari, inavutia kwa kweli. Najua hapo mate anakutoka ulipo Kwa hiyo kwa mteja inaenda hivi. Hii ndio sahani yetu. Mimi nimependa kweli sahani. Sahani ya ubunifu kabisa. Kwa hapo umewekewa pilipili na garlic. Yenye ladha nzuri ya garlic, kitunguu saumu au sio bwana? Na tangawizi au kitunguu saumu tu? Yani hiyo kitunguu saumu. Kwa hiyo unafanyaje? Unaweka jua? Ukipenda unachukua unaweka jua hapo fresh. Kwa hapo umesema unaweza kula watu wangapi? Hapo watu 2 wanakula, hata mtu mmoja anakula. Mtazamaji, nadhani unaona inavyovutia. Hii ndio inakuja mezani kwako hapo ulipo. Mimi nakusii usiondoke kwa sababu tunakuletea sasa hivi. Lakini kama una swali lolote chochote, namba zao zimepita, naomba tafadhali sana uwapigie na uulize chochote. Mimi nimeipenda hii. Basi kama una neno la mwisho. Neno la mwisho nakwambia. Mimi neno langu la mwisho ni kwamba yani wateja tunawakaribisha. Pizza yako unapata kwa dakika 10, pizza yako itakuwa tayari, unapatiwa mezani. Ni kweli, na mimi wakati nimekaa nje pale na kunywa maji yangu baridi, wakati nasubiri naambiwa tayari. Nilikuwa nimekaa najaribu kutazama, nikajua itachukua muda mrefu. Kumbe ukija hapa dakika 5 tu, wakati una chat. Yaani wakati una chat unaangalia ITV, unajua tuko YouTube kwenye YouTube ITV Tanzania, vipindi vinaonekana hivi, unaingia tu wakati una search unaambiwa pizza tayari. Unaletewa hapo nje, unakaa. Bwana, mimi nasepa nayo. Niondoke. Niondoke. Unaweza kuondoka. Naweza kuondoka nayo. Au sio? Siku nyingine mimi nitakuja hapa. Pazuri siku zote nitakuja. Asanteni sana. Endeleeni kula kwa macho tu. Asanteni. Kwaheri. Tuandikie kupitia info@itv.co.tz. ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.